Unajua inalingana. Inalingana vesiku inakaa. Kwanza muisha. Na mimi nakupiga kitu. Na wewe mwenyewe juu pia wewe naona ni consumer. Ukulangi pesa mingi sana. Siku mbaya ni inaweza kuwa siku mbaya. Eh, siku mbaya. Nakwambia buda. Hayuko mzuri hata kabisa. So ladies and gentlemen, welcome back to the channel. Leo nataka tu visit msia anafanya job ya kuuza moguka stroke jaba, and let's see how much they make, and tuone changamoto if it's a worthy job or not. So stay tuned and let's dive into the video. So ni aje bro? Wewe ndo unauza sio? Eh, mimi ninauza. Ah, unaitwa aje? Naitwa Stepper. Stepper? Yeah. Ah, sasa mimi naitwa Flex, sawa? Okay. Ah, sasa mimi naweza dai kujua kama ulianza lini hivi? Eh, nilianza like 3 years ago hivi. 3 years ago. Yeah. Ulianzia Ruiru ama ulianzia place nyingine? Naanza Ruiru tu. Ruiru? Yeah. Ah, nani kuna kongana indoor sport yako hii? Indoor sport ya mimi. Ulianzia tu hapa ama uli hapa? Hapa. So hapa ulipagia taji hivi. Hapa? Eh. Eh, really struggle sana. Eh. Nisitarabu sana kugetapa. Uh-huh. Eja bado makanjo sinajua. Yeah, so ni kanjo unalipa ama unalipa mwenye hii area ama kunendaje? Unalipa kanjo. Kanjo? Yeah, unalipa kanjo. Uh-huh. Yeah, saa, hata tulualipa. Unamulipa pamanda ama pade? Nakoka pade. Yeah, yeah. Yeah. So kama anaikujianga hao machibi? Yeah, ni chwani pade. Chwani? Yeah. Ah, nisa. So tuseme kanjo ni ndo challenge kama kubwa hivi? Kanjo la sisi challenge kubwa. Challenge kubwa ni hii. Eh. Jaba imepanda sasa hii. So kama mnabaingi na kilo. Mnabaingi na kilo. Mnabaingi na kilo. Kilo moja ni kama how much? Kilo moja sasa inatoka 11. So unachukua kama ni kilo ngapi hivi per day? Unachukua kama 2.5 hivi. 3.5 kulingana na siku. Unajua kama weekend unachukua mimi. Hii kama weekday hivi kama midweek hapo. Unachukua 2.5 unacheza chini. Ah, nikuulize. So kama hiyo una expect kulete how much? Inaishanga yote? Wewe unajua inalingana. Inalingana vesi inakaa. Kwanza muisha. Na mimi nakupiga kitu. Unatarajia tu. Ah, ni sawa. So kama hii ulileta leo asubuhi. Nileta leo. Nileta leo 1 PM. Leo 1. Na wewe unafanyanga job yako 24 hours kama wale wengine ama kama wewe unafunga saa ngapi? Mimi funga around 10 hapo 10:30. Kuna advice ya msanii anaweza dai kwanza bila jaba? Advice mbona ndio na visa jaba? Eh, niko nayo. Eh, hebu niambie. Ajitume tu. Ajitume. Eh, ajitume. Na sikuwa ati na roho nyembamba. Hadi ukileta leo. Iko flex. Ati wachana nayo. Ningenga? Ungengana. Jana zili mengana tuko dua. Eh, uko dua. Eh, unajua unaweza leta leo. Ukutaraji itaisha. Ikadai kui? Ikadai kui. Ikuchoma unaona? Sasa usi give up. Aha. Mzee ungangana? Eh, ungangana. Eh, unajituma tu. Itakuwa tu. Ah, sasa nikuulize. Sasa kama hii unakuwa na customer wako ama unauzia wase random tu? Niko na customer wangu, bora tu random. Unajua kunaweza kuwa mzee na amekamrudu. Kama leo. Ajui vile hizo, unaona? Sasa bidii ni bidii mba. Amjua ba? Ah, bye. Lakini bado customer wangu niko na zuna random wa mtu. Na cheki na wacheki. Na wewe mwenyewe juu pia wewe naona ni consumer. Ukulangi pesa mingi sana ama unakula kama how much per day? Ah, mimi kimia yangu kando. Unajipimia kulingana na bei ama yako tu yenye itakutosha? Najipimia chooni naweka hapa. Tuseme naweza kula kama so. Sikula kizana najumlisha zile kitu. Ona. Sana najipimia yangu hapo chooni. Naweka kisha naongeza chooni nyingine na maziwa. Unajua bado wewe kula stoko bado. Kula stoko yako. Lazima tena hasara. Sasa nikuulize kama ile siku ishaikuwa mzuri. Ulitengeneza kama how much hivi pade? Ile siku ilikuwa mzuri. Kuna kitu moja bado nitakwambia. Sikuwa nimekwambia. Niambie. Hii stuff. Lemo unauza mingi. Lemo unapata dopo. Poa. Sasa hizi kuna kokopoa. Wewe ukosa 15 yako. Na siku mbaya ni inaweza kuwa siku mbaya. Eh, siku mbaya nakwambia buda. Hata robo tena nayo. Kuna miti na hii na matawi. Hii ni jaba. Hii ni jaba. Jaba yani mguka. Na miti unauzanga? Sizaki miti. Kuna advantage ya kuuza na kutouza miti?
Na kuuza hii matawi. Kunayo, kunayo. Eh, ni gani wewe una prefer matawi kwa nini? Mimi na prefer matawi. Ndio watu wengi. Hii ni affordable. Ehe. Miti, miti iko affordable, inakuwa expensive. Unaona? Kama zuruba unauza 200 ndio. Hii kuna 50, kuna 100, unaona? Sasa hiyo ndio advantage za bidhaa. Ah, ah, ulianza hii biashara yako kama lini hivi? Nimeanza kitambo sana, 2005. 205. Na hii mira yako unatoa site gani ama nani anakuletea? Mimi mwenyewe naenda mbele. So unaendea mifuko ngapi hivi? Kama kilo 20. Kilo 20. Na kilo moja inaku cost kama how much? Kilo moja saizi inakuwa 800. Mtu akitaka kuanza hii biashara, kitu ya kwanza anafanya ni nini hivi? Ni kwanza naanzia kidogo. Sio mingi vile. Nasia kidogo tu. Lakini saisi hapatikani. Baada inaweza kuchoma mbaya sana kama ngiri 3-4 inakuchoma. Ah, sasa hiyo ni ngiri 3-4. Hiyo unapoteza sikupata. Sikupata. Kama umepata ni kama pesa ngapi ukisiku mzuri? Sasa siku mzuri kama 500-600 hivyo. So kwa huu wakati tuseme biashara haiko poa sana. Haiko mzuri hata kabisa. Ni kutoka ruto waingie ama ni kitambo kidogo? Kutoka ruto waingie imezidi na mbeleni pia ilikuwako. Sio sana lakini tangu ruto wameingia hakuna kitu inawezekana. Sasa hata unaona watoto sahi mwenyewe wamerudi shule. Na watu hata hana school fees. Kibarua ni shida, kipato ni shida, biashara ni shida, tunaona? Sasa imekuwa kila kitu